Yes, yes, yes. Angalia kitu kiko hapo hiki. Kiko tayari. Nyumba hapa hii iko vizuri, iko Mzambarauni. Nyumba kali sana kama unavyoiona. Iko vizuri sana ndugu mdau. Kwa bei ya milioni 75. Nyumba kama unavyoiona iko hapa Mzambarauni. Ni dakika chache tu kutoka Mzambarauni kama unavyoona hii nyumba kali kabisa kwa milioni 75 ndugu mdau. Angalia vizuri, fuatilia nyumba. Nyumba iko safi. Kila kitu kwa vizuri, fence kama unavyoona shafungwa vioo, iko safi kabisa. Mazingira yako mazuri, nyumba kama unavyoona iko vizuri kwa Mzambarauni kwa bei ya milioni 75. Napatia nyumba kali kabisa ndugu mdau. Karibu sana. Ngoja tuingie ndani, fuatilie ndugu mdau. Yes, yes. Ipo mundani kama unavyoona. Nyumba iko hapa Mzambarauni, nyumba kali sana kama unavyoona, iko vizuri ndugu mdau. Karibu sana. Yani bei ya milioni 75 bado finish mdogo tu, mafungo ya vioo safi, na mia nyumba iko kali sana. Nyumba kama unavyoona iko hivi, mazingira haya hapa, geti lake ndio hapa hivi. Eneo magari mpaka manne, ni safi kabisa ndani ndao. Angalia vizuri. Hii tuko ndani ya fence hii nyumba, angalia. Iko Chamanzi Mzambarauni. Iko Mzambarauni. Hii ni iko ndani ya fence tu. Hii unaiona mambo mazuri haya ni fence ya. Fuatilia ndugu mdau nyumba kama unavyoona iko vizuri. Safi kabisa. Yes. Mazingira ni mazuri sana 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 sana. Yes, yes. Kama unavyoona iko hapa. Hii ndani ya fence tu kama unavyoona hii nyumba. Hii ni kwa fence, sio kwamba madirisha ya nyumba, hapana. Hiyo ni fence. Yes, yes. Naingia huko ndani. Fuatilie ndugu mdau. Yes, hii ni sitting, hii ni jiko. Hii kitchen jiko. Hii ni dining kama unavyoona. Hii hapo ni sitting room. Kwani finish ndogo ndogo tu, lakini tunamaliza kila kitu. Hii ni kodo kwenda vumbani kule kama unavyoona, iko vizuri sana ndugu mdau. Karibu sana kwa bei ya milioni 75, nyumba kali ndugu mdau. Karibu sana, iko Mzambarauni, Mbagala Mzambarauni. Yepa. Nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, kila kitu iko vizuri kama unavyoona. Hii nyumba safi kabisa ndugu mdau. Karibu sana hapa Mzambarauni, nyumba nzuri ndugu mdau, kwa bei ya milioni 75 nyumba unajipatia kali sana.